Lots of people habari zenyu mko hao ni Karun. Girls niko wapi? Kwa Nyakundi the actor. Tunasema mu subscribe. Get him to 40k subscribers nda fry. 40,000. Asante sana. 40k. Yes, it's not easy to support often. Mwenye akona mazazi ni vile ako kisi. Guys, thank you so much. Tuko na Karun. Hebu nifunze Karun. Tuko na Karun. You can call me Karun. 40k subscribers, guys. Yeah. Na tuta fry. Thank you so much. Na wakisi pia wenye mko hapa. Kimbia tu Cartoon, actress, comedian. And subscribe. Subscribe. Yeah, mimi mcharu. Mimi ni mzungu. Msikatae. Mpeke mwenye na support kwa KC. Thank you so much, Karun. 40,000 subscribers, we are coming. Here we come. Thank you.